CCM imeleta jehanamu Tanzania. Watanzania watakaoingia jehanamu itabidi Mungu awafunguzie ukali wa moto, kwani tayari wameungua vya kutosha chini ya utawala dhalimu wa CCM. CCM ni wanyang'anyi. Walianza kuwanyang'anya wananchi mali zao wakitumia Azimio la Arusha. Na sasa Mkapa anatunyang'anya mali akitumia ukusanyaji wa kodi. Anatumia TIN kama nambari 666 ya mpinga Kristo Tanzania. Je, roho ya mpinga Kristo inafanya kazi ndani ya CCM? Kila dalili zinaonyesha hivyo. Wananchi wapendwa, yangu ni machache sana leo. Maisha yetu na watoto wetu ni muhimu kuliko chama chochote cha siasa. Hakuna sababu ya kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa wakati chama husika ndicho sababu ya kuharibika kwa maisha yetu ya sasa na baadaye. Nazungumza kuhusu CCM. Inasikitisha kuona kwamba wananchi Tanzania wameyazoea maovu ya CCM kiasi cha kukata tamaa ya kujikomboa. Kwao maovu wanayofanyiwa ni kawaida iliyozoeleka, na hawaoni sababu kufanya chochote kujitoa kwenye makucha ya CCM. Niko hapa leo kuwapa sababu za kuanza harakati za kujikomboa. Tunataka ukombozi kwa sababu ni haki yetu. Lazima tujikomboe, kwani tusipofanya hivyo hakuna atakayefanya kwa ajili yetu. Maisha yetu ndiyo yanayoharibiwa. Kwa hiyo hakuna mhadhiriwa nambari moja kama mwananchi wa Tanzania. CCM inawatesa wa Tanzania, wengine inawaua. Kosa lao ni kusema CCM itoke madarakani, kwani sera zake zimeiharibu Tanzania. Maumivu, mateso, dhuluma, uonevu na uchungu wote tunausikia, na mwisho wa kuvumilia umefika. Kifo mara nyingi huwa ndio muamuzi kati ya uchungu na maumivu makali. Kupumzisha mwili usiteseke tena. Tusipochukua hatua kwa kuogopa kuuawa, mateso na maumivu ya CCM yatafanya kile tunachokiogopa. Tayari yameua wengi na wengi wako mbioni kufuata mkondo huo. Swali langu kwenu ni hili: mnataka CCM iue wangapi ndipo mseme imetosha, liwalo na liwe? Kwangu unaona imetosha. Sasa basi, liwalo na liwe. Tutachukua hatua za haraka kujikomboa. Je, tuchukue hatua gani? Kwamba tumefikia mahali pa kujiuliza swali hilo, hiyo ni hatua nzuri ya mwanzo. Nani anayeweza kusema kwamba mateso ya CCM hayajamhadhiri kwa lolote? Atakuwa anasema uongo. Kila Mtanzania mdogo kwa mkubwa ameonja maovu ya CCM. Sio nia yangu kuamsha hisia zenu kinyume na CCM, bali nia yangu ni kuwafanya muipende kiasi cha kuitoa madarakani. Kuitoa CCM ndani ya mawazo yenu ni rahisi kama ilivyoingia. Swali la kujiuliza ni je, CCM iliingizwaje kwenye mawazo na fikra zetu? Jibu lake ndio njia ya kuitoa na kuisahau. Sitaki tufanye kosa la kuitoa CCM kwa mbinu wanayoitumia kubaki madarakani. Tutakosea sana, kwani tutakuwa tukifanya kile wanachokijua zaidi yetu. Kwa hiyo mawazo kwamba tutaitoa CCM kwa mtutu wa bunduki, msahau kabisa.
tena hatuwezi kutumia chama kingine cha siasa kuitoa CCM, kwani hakutakuwepo na tofauti. Tutaitoa CCM madarakani bila siasa. Wananchi wapendwa, siasa ni uongo, kwa hiyo hatuwezi kutumia uongo kuwatoa waongo. Narudia tena wananchi, siasa ni uongo, kwa hiyo hatuwezi kutumia uongo kuwatoa waongo. Ndugu wananchi, asiwadanganye mtu, hakuna siasa nzuri. Wanasiasa wote duniani mbinu zao zinafanana, tofauti ni mahali mbinu hizo zinapotumika. Kwa hiyo mwanasiasa wa Amerika au rais wa Amerika hana tofauti yoyote na wanasiasa wetu hapa Tanzania ama Afrika. Sema kiwango cha uongo wanachokitumia wanasiasa wa nchi zinazoendelea kinazidi kile kinachotumiwa na wanasiasa wa nchi zinazojaribu kuendelea. Kifupi, hakuna nchi iliyoendelea duniani. Kilichoendelea ni mbinu za kuaibia wananchi walio wengi mali zao, ambayo ni haki yao, na kuingiza kwenye mkondo wa kisiasa ambao unalindwa na uongo pamoja na silaha kali. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ya kuwatoa CCM madarakani ni kutambua kwamba wanasiasa wote duniani ni waongo. Pili, ni kutokusikiliza uongo wao ambao upeperushwa na vyombo vya habari kila siku. Ni vizuri mjue kwamba hakuna vyombo huru vya habari katika dunia inayoongozwa na siasa. Kwa hiyo someni habari magazetini, pia sikilizeni redio, lakini mjue 90% ya yale mnayoyaona kuyasikia kwenye vyombo vya habari ni takataka, kama sio uongo na mbinu za kuwafanya mnunue bidhaa. Kwa sababu wanasiasa wengi sio waandishi wa habari, kazi hiyo ufanya na wanataaluma hiyo kwa malipo. Yaani wanasiasa huwalipa waandishi wa habari wawaandikie porojo zao kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hamtakosea kama mtasema kwamba waandishi wa habari wameshirikiana na wanasiasa kuifikisha hali yetu kimaisha ilipo. Uzuri wa waandishi wa habari ni kwamba wanaweza kirahisi kurudiwa na fahamu zao na kuwageuka wanasiasa na kuungana na sauti ya wananchi. Tatizo ni kwamba walikuwa hawajui kama mnajua. Wakijua kwamba nimewaambia, na mbaya zaidi wajue kwamba sasa mnajua yale waliowaficha kwa muda mrefu, watajikomba kuwaungua wanasiasa. Hapo tuwe tayari kusikia mengi. Watakapogeukana, hiyo ni furaha tele upande wetu. Tutakuwa tumempata msaidizi katika vita yetu ya kuwatoa CCM madarakani.